Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Aprili 6, siku ya Jumatatu. Leo tunaiangazia mada inayosema Mungu ni mtakatifu. Utakatifu si neno linalotumiwa na watu mara kwa mara kwenye lugha yao kila siku. Pengine kwa sababu vipo vitu vichache sana vitakatifu vinavyotuzunguka. Sabato ni siku takatifu katika wakati, na Mungu kwa kweli ni mtakatifu. Lakini maisha yetu ya kila siku yana upungufu wa utakatifu. Ukifanya uchunguzi wa sifa zinazohusiana mara kwa mara na tabia ya Mungu, utagundua kwamba utakatifu ni kiini cha namna Mungu alivyo. Lakini hilo linamaanisha nini? Aya zifuatazo zinamwelezeaje Mungu? Mambo ya Walawi sura ile ya 20-26, Samueli wa kwanza sura ya pili aya ya pili, Isaya 57 aya 15 na Ezekiel 38 aya 23. Biblia inapomwelezea Mungu kama kielelezo cha juu cha utakatifu, ina maana kwamba yeye ni mtupu kabisa wa uovu na amejitenga kabisa na uovu na dhambi. Mungu ni mwema kwa 100% mwanzo hadi mwisho. Kwa maana hii, utakatifu wa Mungu ndio msingi wa sifa zake nyingine zote. Kwa mfano, upendo wa Mungu ni upendo safi, mtakatifu, upendo usio na ubinafsi wowote na nia za kujisifu. Ujuzi wake, yaani kujua yote, ni ujuzi mtakatifu, ukimaanisha kuwa hauna nia mbaya. Je, ungemwamini Mungu ajuaye yote kama asingekuwa mtakatifu? Badala yake, tungemwogopa, na jambo ambalo lenyewe ni sahihi kabisa. Uweza wa Mungu, yaani kuwa mwenye uwezo wote, ni uweza mtakatifu. Hebu fikiria, Mungu ambaye ni muweza wa yote lakini si mtakatifu, anaweza kuwa dhalimu, mwenye nguvu, mwovu. Utakatifu wa Mungu pekee unaturuhusu na kutuwezesha kumpenda kweli, kwa sababu yeye ni mwema tangu mwanzo hadi mwisho. Hii ndiyo sababu utakatifu labda ndiyo sifa muhimu zaidi kuelewa kuhusu tabia ya Mungu, walakini labda ni mojawapo isiyoeleweka pia. Fikiria watu wanaotajwa katika Biblia kama vile Musa, Isaya, Ezekiel, Daniel na Yohana waliokuja mbele za Mungu. Mwitiko wao wa kwanza ulikuwa upi? Walivua viatu vyao, wakaficha nyuso zao, au wakaanguka chini kana kwamba wamekufa? Kama wanadamu, sisi ni wenye dhambi na waovu kiasi kwamba hatuwezi kuthubutu kusimama katika kuwepo kwa Mungu. Mwanadamu yeyote anayeutazama uso wa Mungu hataishi. Vivyo hivyo, wakati Ellen G. White alipoingia kwenye maono, mara kwa mara alilia, utukufu, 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 kwani ndilo neno pekee lililoonekana kueleza kile mengi kati ya yale aliyoyaona. Na kwa kweli viumbe walio hai wanne hawakomi mchana na usiku katika kusema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Ufunuo 4 aya 8. Kwa kweli Mungu ni utakatifu mkamilifu, na tunapomjia yeye ni lazima tumwone hivyo. Je, kujua hili kuna kutia moyo kwa namna gani? Je, hili linakupa changamoto kwa njia gani kuhusu tabia yako mwenyewe? Hii ni Aprili 6, mada ikisema Mungu ni mtakatifu. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Mungu atubariki sote na nikutakia wakati mwema.